stronger, stronger. Tulia, usitoke hapa. Lala chini. Lala chini. Oi, lala chini wewe. Umbwa. Awapatia fare mwende ushago. Amtaki kwenda. Kishi na bunduki, unakufa na bunduki. Tulelewana? Niko tayari, shukrani jamaa, mtorani ba. Yenu fala gani kuendelea hapo nje? Oa, utaniambia kitu tunafanyika. Ulitoa pizo do. Cheki, staji rudia. Na kuchuja hii team tutajua. Enye kucharu tuombe tutafute gwanda za tona. Na mzango kwa na ganji. Zeze akajitolea kutusponsor. Wewe na nani? Dayo, Chira, Dimore na Jonte. Mmesahau kutulifanyika grao leo? Hiyo ndio tunataka? Zi! Ni wewe ulikotubaya boots. Ukashindwa. Toka nje. Nimesema utoke nje! Umetoka wapi wewe? Mbona unatembea hivyo? Wewe ni mwizi ndio kwa maana umepigwa, si ndio? Dayo unataka kuniua. Coach, hii ndio mpira unafundisha hawa vijana. Mwangalie vile amelewa. Eh? Hata hawezi tembea, amepigwa. Huyu ni mkora. Umetoka wapi wewe? Dayo. Nina kufanikia. Mwangalie ni mlevi. Eh? Sasa hii ndio kazi unafundisha hawa vijana, kulewa na kutembea masaa za kishetani, si ndio? Mwangalie. Ametoka wapi? Kuchari juba, kigwai. Kuchari. Ai. Mimi ndo coach wa hii team. Sawa! Mshona Zeze coach hii team! Utatupata tukibebe.